bodi ya ligi, mamlaka yoyote ya mpira Tanzania, iwe ni TFF, ni bodi ya ligi, iwe kamati ya uendeshaji. Unachotaka kuzungumza Hamisa ni kwa maana viongozi wa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa bodi ya ligi wanapaswa kuwajibika kwa hiki ambacho kimetokea juzi. Exactly. Nilizungumza juzi, Yanga wasingekuwa na hoja za kuzungumza, wao ndio wamewapa Yanga hoja za kuzungumza. Kwa sababu kiachana vichekesho vingine ambavyo walikuwa navyo Yanga kwenye maelezo ambayo walikuwa wanahitaji, lakini kuna hoja zingine za msingi ambazo waliziweka Wastara. Huwezi kuniambia wewe unamfungia eti kiongozi kwa sababu amenyanyua kibendera, ilikuwa ni move ya offside, unamfungia miezi mitatu mwamuzi kwa sababu ameua move ya goli. Ni move sio goli. Tena haikuwa ni clear chance, ilikuwa ni half chance. Unamfungia mtu. Ile lengo ni nini? Lengo ni kutaka kubalance, kwa sababu unajua nikimfungia huyo ambaye alipaswa kufungiwa kwa sababu kakataa goli halali, mwisho wa siku itakuwa na pia hata adhabu ambayo amepewa Wastara, kwa sababu hata kwa nchi za wenzetu tunaona kwenye matukio kama yale sometimes anaweza kana anahitaji hata VAR kuweza kulireview tukio kama lile. Kwa unakuja kuona adhabu ya miezi 6 kwa sababu kakataa goli la Simba. Huyu mwingine kwa sababu sasa itakuwa ni Simba, tutafute na kanamna fulani hawa Yanga nao wasiumie. Kumbe unatengeneza, unawapa watu hoja za kuzungumza na kuja kukuquestion. Kwa hiyo kwenye hili hapa nikafanya hata na sisi wadau wengine tuone okay, wanapaswa kuja na kutolea ufafanuzi kitu ambacho wamekifanya. Kwa hiyo mimi nawaelewa Wastara, yani wala sitaki hata kuwalaumu. Nawaelewa kwa sababu inawezekana hata mimi nikanayaongea haya kwa sababu nipo kwenye kipaza hapa sasa hivi. Lakini hata ningekuwa kwenye nafasi yao ningefanya vile ambavyo nilifanya. Tena sio kwenye jambo hili tu, kuanzia mambo matukio yote ambayo yashawahi kutokea. Inawezekana kwenye ule mchezo juzi mwaka msimu uliopita ambao mchezo uliahirishwa kwa sababu ya Machi 8 kwa sababu kwa siku ya wanawake. Kwa sababu ya matukio yale, inawezekana tu nikawa nimekaa hapa na hoji kwa nini sijui bodi ya ligi sweet FF bla bla bla, kwa nini huo mchezo kwa nini ambaye hakuja uwanjani hajakatwa point. Lakini na mimi ningekuwa kwenye hiyo nafasi nisingethubutu kufanya hivyo. Sababu watu waliuliza nani sasa hivi mwenye mandate ya kuikata Simba Yanga, nani anaweza Wastara? Hakuna anayeweza. Kwa hiyo kuna muda tunawalaumu mamlaka, maskini ya Mungu. Kuna muda unabidi uwaelewe hizi timu zina power na wao wenyewe sio kama wapendi. Hakuna mtu ambaye anatamani au kwa sababu wale ndio wenye mpira, wale ndio wanaoongoza mpira. Ni sawa sana kwenye familia, baba, tunafahamu baba ndio kichwa, alafu wao ndio watoto wanapanda kichwani. Mtoto anatoka muda wote anaenda kuzurura, aombi ruhusa. Hakuna baba ambaye anafurahia. Baba anatakiwa yeye ndio awe na sauti ndani ya nyumba. Kwa hiyo hata watu wa mamlaka wanatamani hiyo sauti wawe nayo, lakini wanaipatia wapi kama simu zinapigwa huko juu? Unaipatia wapi? Sawa, na nikusana kile ambacho kipo kuhusiana na sakata hilo la kamati ya usimamizi na uendeshaji wa bodi ya ligi kuu TPLB kuhusiana na adhabu zilizotoka hasa zile za Machi mosi. Simba 0 Yanga 0 zimezua kizaazaa leo, wazee wa Simba wakihoji na kuuliza alama zao 3 ziko wapi, ikiwa tu kamati imethibitisha kwa maana bao lile lilikuwa ni bao halali. Kwa upande wako, maoni yako ni yapi? Tuandikie kupitia live YouTube ya East Africa Radio, tutapitia ujumbe wako kwa kile ambacho nakiandika. Lakini leo pia kikosi cha Simba kimetoka Dar es Salaam kuelekea pale Singida tayari kwa mechi ya Machi 11 dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars, na tunafahamu mechi hizi zinavyokuwa na ugumu. Mechi ya mwisho ya ligi kuu Simba alishinda hapa katika uwanja wa KMC Complex, baadaye kapelekea waamuzi na baadhi ya wachezaji kula adhabu kutokana na kile ambacho kilitokea, ushindani, mvutano. Ni hata baada alitupiwa machupa na ni Jonathan Soa alitupiwa machupa na mashabiki wa Simba baada ya namna mvutano ulivyokuwa. Lakini pia nje ya uwanja juzi kuna taarifa ya Singida Black Stars kwa maana wamemsamehe nyota wao Amasio Basogi baada ya kusimamishwa kutokana na tuhuma za upangaji wa matokeo. Leo pia mazoezi yameendelea. Nimeona picha kule kwenye page ya Singida wakimposti Amasi sambamba na Khalid Yausho ambaye pia alisimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Wanakwenda kucheza katika uwanja mpya wa Mtipa Airtel pale Singida, na timu hizi ambazo zimekuwa na mvutano, wenyewe wakisema Singida wana vinasaba na wapinzani wa Simba. Sasa wanakwenda kucheza mechi hiyo pale katika ardhi ya Singida. Simba ametoka kutoka suluhu na Yanga, ndio wanakwenda kucheza mechi hiyo ya ligi kuu. Itakuwa ni mechi ya namna gani kuhusiana na ukitazama na namna ambavyo timu hizi ushindani wake ulivyo? Kiuhalisia itakuwa ni mechi ngumu na ni mechi nzuri, ingawa pia kunaweza kuwa kuna utofauti kidogo. Tena sio utofauti kidogo, I think utakuwa utofauti mkubwa wa mara ya mwisho wao kukutana na hivi ambavyo watakwenda kukutana. Inawezekana kwa kuna utofauti kutokana na hali ambazo
wote wawili walikuwa nazo. Ukiangalia Singida last season, Singida Black Stars walikuwa na kikosi kizuri sana, ilikuwa kimesheheni nyota wengi, namna ambavyo hata timu yenyewe jinsi ambavyo ilikuwa imepikwa, timu ambavyo jinsi ilikuwa inaenda. Kuna muda ulikuwa unaona maingizo ingia toka za walimu, alikuja Meludi pale akaondoka, akaada video uma zikaingia toka nyingi, lakini kuna muda ukaanza kuona timu imeseto, then wakawa na wachezaji wazuri ambao unaona hawa ni wachezaji ambao wanaweza kuipatia Singida matokeo. Ndio maana kuna muda hata kwenye ligi walikuwa na run bora sana ya kukusanya alama 3. Kiangalia namna ambavyo wachezaji walikuwa wameseto. Ukaona mtu kama Athabada. Nimwangalia Athabada namna ambavyo alikuwa anaisaidia Singida Black Stars, alikuwa ni complete playmaker. Mpira ukishatoka kwenye miguu ya kina Mohamed Damaro au kina mtu kama Halid Habibu Gego baada kabla ya kupata clash zile, alikuwa akimwangalia jinsi ambavyo anacheza, kuna muda anakuwa yuko huru sana. Kwa nini? Kwa sababu anajua nyuma ipo bima ambayo ya watu ambao watakuwa wanafanya kazi zote chafu pale ambapo sisi tutakuwa tunapoteza mipira. Kwa hiyo yeye kila alipokuwa akipata mpira, kitu ambacho nilikuwa nakipenda kwake ni kwamba atalazimisha pasi za kwenda mbele. Haijalishi atakuwa anakosea ama atakuwa anapatia, lakini muda mwingi atakuwa analazimisha kupiga zile forward passes, kuangalia movements ambazo zinakuwa zimefanywa na kina Lamine Jaju, kuangalia movement ambazo zinakuwa zimefanywa labda na wale fullbacks wao ambao wanakuwa wamesogea juu, kina Ibrahim Imoro wanapokuwa wamesogea juu kufanya zile movement kwa overlap, kutanua uwanja. Watu kama kina Jonathan Soa walikuwa wanazifaidi hizo pasi ambazo alikuwa anazipiga kwenye eneo la kiungo. Ulikuwa unaiona timu ambayo imeseto. Angalia hata paka mechi ambayo wanakwenda kucheza na Yanga, mechi ya finali. Inawezekana Yanga alishinda ile mechi kwa sababu Young Africans ni mkubwa, lakini mechi ambayo Singida alimpa game ngumu sana. Kumbuka bato ambayo ilikuwa kwenye eneo la kiungo, namna ambavyo Mohamed Damaro alikuwa anafanya kazi kubwa kwenye eneo lao la ulinzi. Angalia mtu kama Anthony Trabita. Ilikuwa ni timu fulani ambayo ulikuwa unaiona kama ingeweza kubakia na nyota wao wale waliokuwa na akafanya tena baadhi ya maingizo kwenye msimu huu, basi Yanga ingekuwa na kikosi kizuri zaidi ya kile. Na Simba nao walikuwa, unajua Simba la season ilikuwa ni Simba fulani ambayo haikuwa ni issue ya kujijenga zaidi, kwa sababu kwenye football tunaamini project inakuwa ina sifa zake. Yako haikuwa ni project kwa sababu haikuwa na sifa, lakini ilikuwa ni timu fulani ambayo inapitia kipindi fulani cha kurudi kwenye ubora wake au kurudi kwenye level zake. Kwa hiyo ni kama ilikuwa inapitia kama alikuwa na project fulani ambacho si project cha kuirudisha Simba kwenye ubora wake. Kwa hiyo ilikuwa ni timu kama timu, kwa sababu walikuwa na kocha mzuri Amenifadlu Rahman Davis. Ile kundi la wachezaji wachache ambao walikuwa wana quality akaweza kulitengeneza likawa lina fight as a team. Lakini ukija kwenye individual brilliance au quality ya mchezaji mmoja mmoja, kwamba kuna muda mbinu za mwalimu zimekwama, tuna mchezaji gani ambaye anaweza kwenda kuamua game, pale ndio lilikuwa ni tatizo sometimes, mpaka ilikuwa inabidi kuna wakati waamuzi wawasaidie kazi ya kuweza kuamua game, kwa sababu kuna muda unabidi sawa mchezaji uweze kustep up kuisaidia timu, ilikuwa inashindikana. Kwa hiyo kuna quality fulani Simba alikuwa anaikosa last season compared na Simba. Kuna muda ulikuwa ukikiangalia, huu ni uhalisia wa Stara. Kuna muda kile kikosi cha Singida ulikuwa ukikiangalia na kikosi cha Simba cha last season, kuna wachezaji wachache sana wa Simba walikuwa wanaingia kwenye kile kikosi cha Singida. Lakini kwa msimu huu mambo yamebadilika, mambo yamegeuka. Singida kuna baadhi ya vitu ambavyo kuna timu yao unaona sasa hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo vimepungua, hasa kwenye quality, baadhi ya wachezaji ambao wameondoka. Unamwangalia mtu kama Emmanuel Kwame Kiyeke sasa hivi hata baadhi ya majukumu ambayo mimi ni majukumu ambayo yamebadilishiwa tofauti na ambavyo alikuwa anacheza last season. Kwa nini? Kwa sababu kwenye eneo la kiungo kuna baadhi ya watu ambao wao wamepoteza, kama kina Mohamed Damaro. Hapa katikati kuna issue tena ya Halid Aucho naye akawa anakosekana. Kwa hiyo ni timu ambayo ikawa tena haijaseto. Eneo la kiungo amkosa mtu kama kina Anthony Trabita. Kuna muda Ibrahim Imoro alikuwa ameondoka kwenye timu, alikuwa ameenda huko Mtibwa Sugar, baadaye amekuja kurudi. Kwa hiyo ni timu ambayo pia anaingia toka hizi za walimu haijaseto. Kwa hiyo kwa sasa hivi Singida anakwenda kukutana na Simba ambayo angalau ina kundi fulani la wachezaji ambao wana uwezo wa kuuliza maswali magumu au kuistress safu yao ya ulinzi compared na last season. Na hiyo ushangai. Ukiangalia Singida sasa hivi wamekuwa kiruhusu sana magoli. Ni kutokana na setup ya timu kiuzuiaji pale ambapo wanakuwa hawana mpira, lakini hata makosa binafsi ya ukuta wao wanapokuwa wanafanya makosa pia anakuwa anapelekea wanakuwa naruhusu magoli mengi. Kwa hiyo ni mechi ambayo Singida anajua ugumu wa mechi ni kwamba kutokana tayari na ile taswira ambayo imeshatengenezwa au kwamba hawa Singida wanajulikana ni upande fulani. Kwa hata atakapokuwa anacheza na Simba, upande upi itakuwa ni tofauti. Hii ni Yanga, hii ni Simba. Kwa hiyo nikiwa naizungumza Simba upande wa pili unakuwa ni timu gani? Okay. Kwa hiyo na hata last season nakumbuka mechi ya kwanza ambayo ilichezwa ilikuwa ni CCM Liti. Ile mechi unakumbuka ilikuwa mechi moja ngumu mno. Ngumu sana kwa namna ambavyo Singida aliingia kwenye ule mchezo. Kwa hiyo hata Simba mwenyewe anafahamu ni kama hoja ambazo huwa zinakuwepo Yanga anapokwenda kucheza na Coastal Union ama mechi inakuwa labda Mkwakwani, kuna muda anaweza kawa anaipeleka Shambwe ya Beidi. Kuna aina fulani ya upinzani, na sio Tanzania, ni ligi nyingi sana. Kuna baadhi ya mechi ambazo
kuna mtu unajua akienda kucheza na mpinzani fulani unajua leo kazi ipo. Haijalishi huyo mpinzani ni wa kawaida kwa wakati huo au haijalishi huyo mpinzani labda kwa wakati huo labda ana hali nzuri. Yaani kuna baadhi ya wapinzani ambao huwa wanafahamika kwamba huyu mpinzani wake, kwa mfano mtu kama Manchester United inajulikana West Ham hata awe na hali gani, United akienda kucheza London Stadium kazi anayo. Imagine haijalishi West Ham wana hali mbaya wana hali nzuri. Kwa hiyo imeshajitengeneza hata kwenye ligi yetu kwamba kuna Yanga labda akaenda kucheza na Azam mechi inaweza ikawa ngumu, Yanga kaenda kucheza na Coastal Union mechi inakuwa ngumu, sijui Simba kaenda kucheza sijui na Mungo mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu hata kwenye dunia ya football hiyo ipo, ni kama kina Barcelona Espanyol, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwangu sasa hivi I think ni mechi ambayo Simba anaenda akiwa na faida nzuri sana ya kuweza kushinda huu mchezo, kwa sababu ya performance back to back nzuri ambazo amezionyesha baada ya kipindi kirefu cha kustruggle hapo nyuma. Performance dhidi ya Dodoma, performance dhidi ya Young Africans, akichukua ile performance kwenda kucheza dhidi ya Singida hii ambayo unaiona na struggle, unaiona Simba anaweza kuwa na faida nzuri ya kuweza kushinda huo mchezo kama nafasi zitakazokuwa zinatengenezwa zitakuwa zinatumika, kwa sababu Simba sasa hivi kutengeneza nafasi sio shida. Shida ni unaziconvert vipi hizo nafasi kuwa magoli. Sawa, Nsajiko, unaona mechi hii ikienda kuandika historia mpya katika ligi ya Tanzania, kwa maana story nje ya mechi lazima iwepo. Okay. Haiwezi kukosekana. Na hata kabla ya mechi si kesho kutwa. Kuanzia kesho na kesho kutwa tarajia kusikia baadhi ya vitu. Na ni mechi ambayo uzuri ambacho mimi nakipenda kwenye hii mechi ni kwamba karibia wote wawili, kwa maana Simba na Singida, kila mtu anaenda kwenye hiyo mechi akiamini ndio kucheza na mpinzani mgumu, kwa lazima nijiandae. Anakumbuka ile mechi ambayo Elisasi ilifungiwa ilivyoisha kwenye ile press na mtu akiza matangazo, kocha anasema wakati ule Fadru akasema walikuwa na taarifa kutoka vyanzo ambavyo sio rasmi kwamba Singida waliahidiwa pesa, kwa walikuja kucheza na ubao ubwela wameshinda. Sasa kama Fadru itoe ile kauli, maana yake huyo mtu alishapewa taarifa na watu, kwa ile hasira naye akawa ameshaivaa. Hata ukimwangalia kwa anaongea iko hali ya kawaida. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, mechi nyingi za Simba na Singida ukiwaangalia Singida mara nyingi wana kabisa na maamuzi kwa kucheza mpira, na hapo wanaingia wakiwa wamepani. Kwa hiyo kuna muda unakuta hawatoi kiwango kizuri, lakini wanakuwa rafu sana badala ya kuleta mechi nyingi. Ni mechi ambayo niliona imeisha Sina na Singida kudili sana maamuzi za Simba ni ile ambayo ilishinda bao 3 kule Manyara. Lakini zosaria hizi, yani mechi imeanza tu dakika ya kwanza, labda maamuzi labda ni mpira wa kurusha kaelekezwa upande wa tayari washapanda. Sijui huwa anaambiwa nini na viongozi wao kuelekea mechi, kwa sababu ni mechi ambayo muda mwingi sana huwa wanapoteza muda kwa maamuzi. Kwa hiyo benchi la ufundi la Singida, hata kama kuna vitu huwa wanaambiwa, lakini kuna muda inabidi usijishe sana maamuzi, hebu baki na mpira, kwa sababu ule muda ambao unatumia kubishana na refa hivi na hivi inakutoa mchezoni. Wakati unabishana na maamuzi, yule ambaye unashindana naye yeye ndio kwanza ametulia. Kwa hiyo na kibaya zaidi ukiwa unabishana na maamuzi, maana yake baada ya tukio liambe mtoka kubishana, tukio lenyewe likiamuliwa, hata kama umeamuliwa fair wote sio. Okay. Kidogo nzidi kutoka mchezoni. Yaani mechi nyingi za Singida na Simba, Singida huwa wao kubishana na maamuzi. Bila kujali ni sawa au sio sawa. Na kwa mfano ile mechi ya Liti ya msimu juzi, goli lililofungwa lilikuwa goli la kona, alifunga Fabrice Ngoma. Ndio. Metacha alitoka mbali kule kupata mpira akaukosa, goli kafungwa, lakini kosa kalifanya yeye, akaenda kumvaa mwamuzi. Sasa jiulize huyu Metacha, golikipa unapotoka kule lazima unajua mpira nenda kucheza. Mpira kaukosa, Fabrice kafunga. Baadaye haanze kujilaumu yeye kama amekosea, lakini akaenda kumvaa mwamuzi. Sasa ile wewe je, kwa bahati mbaya, sijui wanazungumza nini. Lakini cha mwisho pia, mwamuzi ambaye atapewa hiyo mechi kwenye ligi yoyote lazima kuwa na mechi ambazo tunaiuza ligi. Yaani hiyo mechi ikichezwa watu wanatazama hata wa nje. Yaani kwa mfano ligi ya Misri, inawezekana akiwa anacheza labda Ahly na Ismailia au Senegal Cleopatra au Zaidi, wastara usivutiwe kuangalia. Lakini ukisikia Ahly na Pyramids utavutiwa, Zamalek labda na El Masry itakuvutia. Hivyo ukienda Afrika Kusini, hapo ukisikia Orlando maybe anacheza labda na Siwelele isikuvutie. Lakini ukisikia Orlando na Stellenbosch, Orlando na labda na Mamelodi itakuvutia kwa sababu ya ukubwa wa hizo timu. Na hata kwa Tanzania pia, ukiacha Simba na Yanga ambao ni dabi, ukisikia Simba na Azam, Yanga na Azam, Singida na Azam au Simba na Singida, ni mechi fani ya daraja la juu kwa level wachezaji ambao wako pale.
ambao hata mtu wa nje inaweza kumvutia. Na hiyo kibiashara, hata mtu mwenye haki za matangazo, miongoni mwa mechi ambazo anatarajia watazamaji wengi ni hiyo ya Singida na Simba. Kwa hiyo kwenye harakati za kutengeza ushindani na taswira nzuri, natamani hii mechi isiingiwe sana na mambo ya nje ya uwanja. Kivipi yani? Ni mambo nje ya uwanja yasiwe mengi sana. Kuanzia kwa officials, hata watu wa hizo timu, yani mpira uchezwe. Yani mimi naamini kwa wachezaji ambao wapo Singida wanaweza kampa mechi nzuri sana Simba, na tukashuhudia mpira unacheza vizuri tu, lakini mara nyingi sana mambo ya nje ya uwanja ndio huwa yanaharibu. Kwa hiyo ni mechi ambayo inauza ligi. Yani mtu hata bodi ya ligi ambao ndo wenye hii bidhaa ya ligi, miongoni mwa mechi ambazo zikiendelea kutopoteza mvuto, inaweza ikaongeza thamani hata kwa majadiliano ya mkataba mpya baada ya miaka 10 kumalizika na mtu akiza matangazo ni kile. Kwa sababu wakati mkataba unasainiwa kulikuwa na timu 3 tu, Simba, Yanga na Azam, ambazo kidogo zina mvuto, na mechi kichezo naamini kweli hapo kuna watazamaji. Lakini ujio wa Singida kuja kuleta test ya tofauti. Achana masuala mengine yote ambayo anatuhumiwa nayo. Lakini wachezaji ambao wanaamiliki na kiwango ambacho wao wanatoa kimekuja kuongeza ladha kwenye mchezo. Sasa hii mechi tusifanye ipoteze mvuto. Tuifanye mechi ambayo mtu anashika kutazama, kwa sababu ilifika wakati mechi ya Yanga na Singida ilikuwa inayopoteza mvuto. Ilifika tu ile mechi tunasikia maoni, pale hakuna mechi. Ndio lazima kupoteza mvuto hivi. Lakini tubadilishe hii. Yaani ikifika hiyo mechi mtu ashawishike kwenda kuitazama. Kwa hiyo natamani au officials ambao watapewa hiyo mechi na hata viongozi wa hii timu, hebu tuache mpira ucheze. Na mambo ya nje ya uwanja tuyaache. Najua ni utamaduni ambao upo, watu hawezi kuacha, lakini wajitahidi basi.